nataka kuuliza hii mambo ya pop hii. Kwani sisi mwenyewe kama Wanaafrika sisi tuwezi kuwekwa pop? Hii mambo ya mimi naona kaseda hapa wakisema bati mzungu ati ndiye anakuwa pop. Kwani mzungu ndiye alisoma? Mimi kama mtu kama mimi Afrika siwezi kuwa pop. Msituambie ati wazungu mwenyewe wanajua kusoma. Ati wazungu mwenyewe ndio mnaweka pop. Nikiona hiyo kaseda ati wazungu mwenyewe ndio pop. Kwani nauliza shwali, wazungu peke yake ndio alisoma kukua pop? Mimi nasemanga ukweli. Na ukweli itabaki hapo na ukweli nditaniua. Kwani mtu kama marafika kama mimi mwenyewe mtu mweusi, kwani mimi siwezi kukua pop? Kwani nikikuwa pop nitakufa? Mimi sasa nauliza CDF, kwa nini nataka kutolewa mambo ya mbunge ikienda huko kwa governor? Hii mambo ya CDF, serikali tafadhali usifanye mambo za ujinga. Kama mmesapanga mambo ya kupora watu akili, mkipora watu pesa, mimi natoa hiyo hapo. Watu mwenye walikuwa na were kwa hiyo gari, hiyo mabodyguard yake hiyo, hawa ndio wanajua kifo ya were. Mkisa mzika ndio sasa tuseme hiyo maneno imeisha. Mtu danganya hapo bati hiyo maneno sasa mumaisha. Hakuna serikali tunajua na hiyo. Serikali kunanga uchunguzi atafanya. Sasa hii wanadanganya uchunguzi inafanyikana. Na sasa ile amesa kufa tu amesa zikwa hapa. Hiyo uchunguzi itakuwa imeisha hapo. Na si ati wanasema bati wajui. Hao watu wamejulikana, tena ilikuwa polisi. Hiyo mtu mwenye aliua huyo nani alikuwa polisi. Na kama mtafanya uchunguzi, kumbe tutajua serikali nyinyi mnajua hiyo maneno. Na vile kifo ya watu wanauliwa kiolela kama nyinyi mwenyewe mnafurahia. Alikuwa mbaya, kwa nini nyinyi mwenyewe kama alikuwa wera alikuwa mbaya mlikuwa mnampea kura ya nini? Kama mlijua yeye ni mbaya mlikuwa mnampea kura ya nini? Wajeni kudanganya. Sasa hivi nikitaka kuhusia mtu sera yake hata kama yeye ni governor, mimi natangaza kilasimu. Natangaza kwa ukweli. Mimi mwenyewe watu watakuwa wananikula na mimi wenyewe viongozi watakuwa wananikula. Mimi mwenyewe naongea na mimi naongea ukweli. Na naongea kama mimi mwenyewe niko jasiri. Sasa hii kama wewe ni governor, wewe ni senator, wewe mwenyewe tunamalizana na wewe kwa mkono. Mimi sitaki vitu za ati kiongozi nini. Mimi mwenyewe ukitaka niuza sera yako, nitembee na wewe kila ground. Niuza sera yako. Wewe mwenyewe utanipea 40,000 ama 50,000 ama wewe mwenyewe utaninunulia samba. Mimi kiongozi ni akili yangu na akili yangu vile mimi mwenyewe Mungu amenipea talanta. Mimi sitaki watu kunidanganya tio bati kiongozi mwingine amekuja hapa. Watu wanapelekana huko wakikula pesa. Bati sijui Salasa sijui nani. Mimi sitakufa maskini. Mimi naongea mimi sitakufa maskini. Mimi naye nasemanga ukweli. Mimi na jana yangu nasema hata Mungu anajua nasema ukweli. Kwa majina naitwa Mary Apio, wakaji hapa na Ikutu tuko kwa bunge wananchi hapa Shabab. Tunatetea wanyonge kama sisi. Tuko hapa agenda yangu ya naenda namba yangu ya simu 0704476003. Wapendwa, hiyo ni namba yangu. Iko siku nilikuwa nimesema mimi ni mgonjwa, nimengoja nisema mimi ni mgonjwa niko na growth. Wapendwa, nimesaongea nikifikiria labda mnanitumia kitu sijaona. Na mtu akisema, mtu mwenyewe akisimama hapa akisema yeye ni mgonjwa, tafadhali nisema kobole yako shilingi moja yako 10 bob yako itafanya mimi mwenyewe niende hospitali. Nikwambia mimi mwenyewe niko na growth na ngoja nilikuwa na ngoja msaada yenu. Wapendwa, peke yangu mimi sina kazi na sina chochote. Kama nyinyi mwenyewe mwenye ananipenda, mwenye naona mimi natetea wana Kenya, naongea vizuri. Kenya zote Kenya mzima. Tafadhali naomba msaada yenu. Mimi nataka kwenda hospitali, nimepatikana na growth. Nimetoka agenda. Sasa niko na agenda natoka kwa hii agenda, nataka kwenda kwa agenda. Nataka kwenda kwa hii serikali yetu ya saa hii. Serikali yetu ya saa hii tunaona Samuel Ruto. Bado tunaona tu kama maisha imekuwa ngumu. Saa hii maisha tutadanganya ati maisha imekuwa mzuri. Bado maisha saa hii iko ngumu. Na saa hii tunafikiri maisha itakuwa chini ama maisha na saa hii ndio maisha inaenda juu. Saa hii hata ukienda saa hii hata unga ya chapo saa hii ni 200. Ukienda sikari saa hii 200. Ukienda kwa salad saa hii nini moja saa hii sijui nini moja saa hii sijui ni 400. Salad hata ukitaka nini moja sijui kuota sijui nusu. Sasa sisi tunauliza hii maisha inaenda aje? Hii maisha yetu, maisha hii saa hii serikali wetu sisi mwenyewe tulikuchagua. Na hakuna kazi tunafanya ati wewe hii kazi hata hakuna kazi tunasema tunatufanyia. Badala kutufanyia kazi nyinyi mnatupora. Badala kutufanyia kazi mnapora wana Kenya. Hakuna kazi saa hii ndio maisha imekuwa ngumu. Saa hii mahindi korokoro moja. Saa hii mahindi korokoro moja tunanunua 200. Mahindi korokoro moja.
Salad saa hii, ukitaka salad saa hii nusu ngapi kuota? Ni 300. Sasa mimi nauliza hii maisha tunaenda wapi? Mkate mwenyewe saa hii mkate kidogo saa hii ni 70 bob. 75. Sasa mimi nauliza hii serikali tunaenda wapi? Tumeongea tunaishi kuongea. Maisha rudi chini. Maisha ati wanatuambia ati maisha haiwezi kurudi chini. Maisha haiwezi kurudi chini aje? Maisha haiwezi kurudi chini aje? Na nyinyi mnasema magavana mnaongeza pesa, mabunge mnaongeza pesa, MMC mnaongeza pesa. Msituambie ati maneno ati maisha haiwezi kurudi chini. Maisha haiwezi kurudi chini aje? Na nyinyi mwenyewe mnasema hawa maseneta hawa magavana hawa, nyinyi mwenyewe mnataka kuongeza pesa. Msituambie maisha haiwezi kurudi chini. Maisha inaweza kurudi chini kama nyinyi mwenyewe mnataka, na sisi mwenyewe kama tulipiga kura. Msituambie ati maisha haiwezi kurudi chini. Sasa sisi mwenyewe tunaumia, tuko na watoto kwa mlango, sisi mwenyewe tumechoka na hii maisha. Msituambie ati maisha haiwezi kurudi chini. Maisha haiwezi kurudi chini na sisi mwenyewe tunaamuka asubuhi na mapema tukipiga kura yetu. Nataka kuuliza hii kura yetu tunapiga, hii kura yetu usiku na mchana inaenda wapi? Inaenda wapi? Na maisha haiwezi kubadilika. Maisha haiwezi kurudi chini. Mtu situambie ati nyinyi mwenyewe mkikaa hapo kwa kiti mnajua mgavana anaongezwa pesa, senator anaongezwa pesa, MP anaongezwa pesa. Hiyo msiambie mnatusumbua hiyo maneno kama hiyo. Kwanza maisha ikue chini. Maisha ikue chini. Msitudanganya akili, nyinyi ndio mnajua maisha kwanza irudi chini kwanza. Samuel Ruto, kama unataka sisi wana Kenya wakupigia sisi tupige kura, tafadhali maisha irudi chini. Natoka hii agenda. Nataka kwenda kwa hii agenda ya pop, sijui mzungu. Mimi nataka kuuliza hii mambo ya pop hii. Kwani sisi mwenyewe kama Wanaafrika sisi tuwezi kuwekwa pop? Hii mambo ya mimi naona kaseda hapa wakisema bati mzungu ati ndiye anakuwa pop. Kwani mzungu ndiye alisoma? Mimi nauliza hiyo swali, mzungu ndiye alisoma? Afrika kama mimi siwezi kukua pop. Mimi kama mtu kama mimi Afrika siwezi kuwa pop. Msituambie ati wazungu mwenyewe wanajua kusoma. Ati wazungu mwenyewe ndio mnaweka pop. Nikiona hiyo kaseda ati wazungu mwenyewe ndio pop. Kwani nauliza swali, wazungu peke yake ndio walisoma kukua pop? Wazungu peke yake ndio walisoma kukua pop? Wacheni kupima watu akili. Wazungu wacheni kucheza na watu na akili. Wacheni kucheza na mimi nasemanga ukweli. Na ukweli itabaki hapo, na ukweli nditaniua. Kwani mtu kama marafika kama mimi mwenyewe mtu mweusi, kwani mimi siwezi kukua pop? Kwani nikikua pop nitakufa ama sitaenda mbinguni? Tafadhali mtoweni hiyo ujinga hiyo kwa akili yenu. Ati mzungu peke yake ndiye anakuwa mweupe, ati yeye ndiye anaweza kukua pop. Hiyo natoa hiyo ujinga kwa akili yenu. Haya, natoka hii agenda. Nataka kuuliza, niko na agenda. Agenda yetu hii ya saa hii, mimi nasema kama serikali nasema hii mambo ya pesa inataka kutolewa, mambo ya pesa inataka kutoa kwa ma-MP. Hii mambo ya CDF. Mimi sasa nauliza hii CDF kwa nini nataka kutolewa mambo ya mbunge ikienda huko kwa governor? Hii mambo ya CDF, serikali tafadhali usifanye mambo za ujinga. Kama mmesapanga mambo ya kupora watu akili, mkipora watu pesa, mimi natoa hiyo hapo. Tafadhali hii mambo ya iwachane hapa. Iwache hapo. Hii mambo mnataka kuweka basi hiyo CDF hii. Hii CDF inataka kwenda kwa CDF inataka kwenda kwa governor, mahali inataka kwenda kwa ofisi ya Ruto, mahali inataka kwenda kwa ofisi ya governor. Nani nakujua huko? Nani ananijua huko? Ndiye ataniandi nani ananijua huko? Hii mambo ya CDF inabaki tu kwa MP. Inabaki kwa ofisi hapa chini. Si ati mnatuambia bati hii mambo ya hii bati inapelekwa huko kwa ofisi huko, ama sijui kwa ofisi ya Ruto. Hiyo mambo kama hiyo mtoe hiyo ujinga hapo. Mtoe hiyo ujinga hapo, sasa tutakuwa na shida vibaya sana. Mkitoa CDF mweke huko juu, sisi tutahangaika. Sisi mwenyewe tutakuwa na shida. Mtatuambia ati kile kitu mnapanga mnataka ifanyikane vile mmepanga. Tafadhali serikali, toa hiyo ujinga hapo. Kama nyinyi mwenyewe mnataka kupora hiyo mambo ya CDF, mambo ya mpora hiyo pesa, sisi mwenyewe tutakubali. Hii pesa itakuwa tu hapa chini. Na hii pesa itakuwa tu hapa chini kwa mbunge hapa. Hiyo pesa hii itakuwa ati hiyo pesa mnataka kupora huko juu. Hii pesa itakuwa tu hapa kwa wabunge hapa, ndio itakuwa. Hii pesa itakuwa tu kwa bunge hapa. Hii CDF hii mnataka kupora hii CDF hii. Hiyo tutakubali kama sisi wamama tunaamuka asubuhi tukipiga kura, tutakubali hiyo maneno kama hiyo. Natoka hii agenda. Mimi nataka kwenda kwa hii MP wetu mwenye alikufa huko sijui Mugori, Homa Bay. Nataka kuuliza
Hii wakati huyu Were amekufa, wako kwa mnajua Were, watu mwenye walikuwa na Were kwa hiyo gari, hiyo mabodyguard yake hiyo, hawa ndio wanajua kifo ya Ogolo, kifo ya Were. Si mtatuambia bati mnafanya uchunguzi, mnataka kufe, mkisema mzika ndio sasa tuseme hiyo maneno imeisha. Mtu danganya hapo bati hiyo maneno sasa mumeisha. Hakuna serikali tunajua na hiyo. Serikali kunanga uchunguzi atafanya. Sasa hii wanadanganya uchunguzi inafanyikana. Na sasa ile amesaa kufa tu amesaa zikwa hapa. Hiyo uchunguzi itakuwa imeisha hapo. Hiyo tutakubali maneno kama watu mwenye walifanya hiyo madhara, walifanya hiyo mbaya. Hiyo tafadhali washikwe, na si ati wanasema bati wajui. Watu wamejulikana, tena ilikuwa polisi. Hiyo mtu mwenye aliua huyo nani alikuwa polisi. Mwenye aliua huyo MP tulisikia ni polisi. Mwenye aliua Were ndio hii sasa anazikwa leo. Na unataka kuona tu vile amezikwa, hiyo maneno nataka kukua imeisha. Hiyo maneno watadanganya imeisha. Na hiyo tutakubali. Waangalie uchunguzi watu mwenye walikuwa na bambana na Were. Iko watu mwenye walikuwa na bambana na Were. Watu wachunguzwe. Na wachunguze ni nani na nani na nani na nani. Na watu bodyguard yake ndio wanajua sana sana kifo ya Were. Msituambie ati mnataka kusema bati Were kisazikwa ati hiyo maneno naisha. Hiyo maneno isifanye ati hiyo maneno iishe. Hiyo maneno kwanza mfanye uchunguzi, na kama mtafanya uchunguzi kumbe tutajua serikali nyinyi mnajua hiyo maneno. Na vile kifo ya watu wanauliwa kiolela kama nyinyi mwenyewe mnafurahia. Kama hiyo maneno mtaweka tu na mshikwa watu. Mshikwa watu. Juu unaweza kukua saa hii mimi mwenyewe nakula na wewe. Kumbe wewe ni adui yangu. Mradi nakula na wewe, kumbe tunakula na wewe sani moja, tunadeshana tunaenda na wewe mahali. Kumbe wewe ndio unakuja unaniua. Hiyo ni mbaya sana. Hiyo ni mbaya. Hiyo ni mbaya. Tunakaa na wewe, tumekongea na wewe. Mimi mwenyewe nakuandikia msara, nakupea pesa, kila kitu nakupea, alafu narudi unaniua. Hiyo ni nini? Alafu baadaye nikizaa huo mnasema bati Were alikuwa mbaya. Nyinyi mliona alikuwa mbaya nini? Alikuwa mbaya kwa nini nyinyi mwenyewe kama alikuwa Were alikuwa mbaya mlikuwa mnampea kura ya nini? Kama mlijua yeye ni mbaya mlikuwa mnampea kura ya nini? Wacheni kudanganya. Mimi kitu najua kwa hii Kenya, mtu mzuri ndio watu watakangi. Mtu mzuri ndio mtaki. Mtu mzuri ndio atakuwa mbaya, lakini mtu mbaya ndio atakuwa mtu mzuri. Hiyo msitudanganye. Mchunguze mambo ya Were. Mchunguze mambo ya Were. Were alikuwa sawa na alikuwa mtu mzuri. Mimi kitu nimejua kama wewe ni kiongozi mbaya, huwezi kupewa kura. Kama wewe ni kiongozi umejulikana, kiongozi yako ni mbaya, rambi yako ni mbaya, huwezi kupewa kura. Lakini kwa nini wamejua Were ni mzuri? Were kaenda sijui tambili, sijui alienda tam 3. Msitudanganye hapo. Were alikuwa anafanya kazi mzuri, tena alikuwa mtu mwenye anasaidia wanasaidia watoto yatima, wamama mwenye wana bwana, wamama mwenye mabibi mabwana zao walisaa kufa. Alikuwa anafanya maendeleo kila mahali. Kila mahali, msitudanganye hapo. Ni mtu mwenye ground yake ilikuwa mzuri, si ground ilikuwa mbaya. Ground ya Were alikuwa mzuri sana. Ndio mkaana wapenda watu walimpenda. Watu wote walimpenda na wakampea kura. Sasa msituambie ati nini mtu akisaa kufa mnaleta mambo zingine hata ifai. Mtu akisaa kufa mnaleta mambo zingine ati alikuwa naua nani? Wewe mwenyewe ulimshika kama naua. Wewe mwenyewe ulishika Were kama naua, ama mtu akisaa kufa ndio mnaanza kuongea mambo za ujinga. Mambo zingine hawana melekeo. Natoka hii agenda. Na juzi nilisema, na mimi mwenyewe nilisema. Saa hii nikitaka kuhusia mtu sera yake, hata kama yeye ni governor, mimi natangaza kilasima. Natangaza kwa ukweli. Mimi mwenyewe watu watakuwa wananikula, na mimi mwenyewe viongozi watakuwa wananikula. Mimi mwenyewe naongea na mimi naongea ukweli. Na naongea kama mimi mwenyewe niko jasiri. Saa hii kama wewe ni governor, wewe ni senator, wewe mwenyewe tunamalizana na wewe kwa mkono. Mimi sitaki vitu za ati kiongozi nini. Mimi mwenyewe ukitaka niuza sera yako, nitembee na wewe kila ground, niuza sera yako. Wewe mwenyewe utanipea 40,000 ama 50,000, ama wewe mwenyewe utaninunulia samba. Hiyo mambo ya kudanganya hiyo ati nini bati watu wanikulia ati watu mimi sina kiongozi. Mimi kiongozi ni akili yangu na akili yangu vile mimi mwenyewe Mungu amenipea talanta. Mimi sitaki watu kunidanganya ati bati kiongozi mwingine amekuja hapa. Watu wanapelekana huko wakikula pesa. Bati sijui Salasa sijui nani. Mimi nakwambia, mimi yangu natangaza kilamsmi. Natangaza kwa ukweli. Mtu mwenyewe anataka niuza sera yake, nitembee na yeye. Niuza sera yake kwa ground. Mimi mwenyewe tutakuwa tunatembeana na wewe, tukakaa kwa meza.
Tunaongea wantu. Kama iwezekani uachane na mimi. Kama utaki ni kuuza sera, uachane na mimi. Wewe kwanza wewe sana governor, senator, MP, human rep. Mimi hao watu kama 3 ndio mimi, watu kama 4 ndio mimi nitatembea nayo. Mwenye atanisikia, mwenye ataninunulia samba. Mimi sitakufa maskini. Mimi naongea, mimi sitakufa maskini. Mimi naye nasemanga ukweli. Mimi na jana yangu nasema hata Mungu anajua nasema ukweli. Mtu mwenye anataka tumalizane na yeye, niuze sera yake kwa ground ajulikane. Tafadhali yangu kwa mkono. Na kama sio hivyo tuachane mapema. Asanteni.